waendeshaji bodaboda na abiria wenzangu. Usalama barabarani ni jukumu letu. Tunaendelea na tabia ambazo zinaendelea kuweka maisha yetu hatarini. Kuruka mataa kwenye trafiki, kuendesha pikipiki kwa njia ambayo isiyofaa, kupita magari kwa mkono wa kushoto, na mambo mengi ambayo yanaendelea kuweka maisha yetu hatarini. Je, tunaweza badilisha hii mienendo mwaka huu mpya? Angalia hivi sasa kama huyu bodaboda na amebeba abiria. Hajali maisha yake wala ya abiria mwenzake akiruka mataa ya trafiki. Na ni jambo ambalo twaona yaendelea kufanyika mara mingi sana. Hapa ni kwa barabara fulani Nairobi. Anapita kwenye mkono wa kushoto. Kumbuka kwamba dereva anayeendesha gari mkono wa kushoto ama upande wa kushoto huwa haionekani vizuri. Huwa ni hatari sana, manake sana sana upande wa kushoto atuangalie. Hapa ni kivuko kingine cha roundabout, na hebu angalia, chunguza vizuri vile anaendesha visivyo kabisa, kuhatarisha maisha ya abiria na maisha yake. Mwaka huu tafadhali tupunguze visa hivi ili tuweze kupunguza vifo barabarani, ajali ambayo inasababisha hasara kubwa sana kwa hii inchi yetu. Manake mtu mmoja akiumia, mapato yanakatika, na ni jambo ambalo sio nzuri kabisa kwa mtu yeyote. Hapa pia mataa, ingawaje anasema anaweza kuvuka, lakini hafuatilii umakini wa kuendesha gari barabarani. Manake mambo ni mengi ambayo yanafanyika barabarani. Wenzetu waendeshaji bodaboda, tunawasihi tafadhali, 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 tubadilisha hii mienendo ya kuendesha kiholela holela. Turudi ama tuende mashuleni, tupate driving license. Kama ni driving license ambayo hauna, uhitimu ili uweze kubeba abiria kwa mwenendo ambao unaofaa, kufuata sheria za barabara na kuchunga maisha ya wenzako na wengine. Angalia hapa, anaruka mataa, anapitia upande mbaya wa barabara, anahatarisha maisha yake kabisa kabisa. Manake je, kungekuwa na gari kwenye mzunguko ambaye ilikuwa inapita? Tafadhali, maneno haya tafadhali tuyawache. Huu ni mwaka mpya, tuokoe maisha. Asanteni sana.